Naam, mabingwa na wapenzi wa lugha ya Kiswahili ali na wasabai, salamu alaikum. Mimi naitwa Babu Evans, na kwa leo mimi ndiye nahodha wenu wa lugha, na ningependa kwamba tupitie mambo machache tu haswa katika kusaidiana kuboresha lugha. Kwanza, mara nyingi ukikutana na watu utapata kwamba wengi hulalamika kwamba Kiswahili kigumu. Kwangu mie naona ni kinyume kidogo, na naomba niwape ushauri kwamba Kiswahili chetu sisi, imefika wakati unapata kwamba hata wageni wa Kiswahili wanakizungumza vizuri zaidi kuliko jinsi tunavyokizungumza sisi wenyewe wenyeji wa Kiswahili. Utapata kwamba Kiswahili ni lugha iliyojengwa humu humu bara la Afrika ambalo haswa sisi ndisi wenyeji wa lugha hii ya Kiswahili. Hivyo unapata kwamba watu kutoka ughaibuni wanakuwa wamilisi wa lugha ya Kiswahili zaidi kutuzidi sisi, na nimekuja kugundua kwamba baada ya kufanya utafiti wangu wa hapa na pale, nikapata kwamba ni dhana tu, na pia nitaita ni dhana mbili, dhana potofu Kiswahili chetu sisi. Na jaribu zaidi haswa, kila mahali uendapo ukitumia Kiswahili ipasavyo au ifaavyo au kifaafu, utapata kwamba utakuwa mtu wa heshima. Kiswahili hulipa, Kiswahili hulipa, Kiswahili kina matumaini, Kiswahili kina mambo mengi mazuri zaidi haswa. Pia unapozungumza Kiswahili tu sanifu vizuri, bila kuchanganya ndimi wala kutumia shemu, unapata kwamba heshima yako itaonekana. Hebu jaribu kuanzia leo, na utakubaliana mimi, utanisaka na uniambia kwamba yale niliyokuambia kwamba Kiswahili hulipa na Kiswahili ni kizuri, ni kitamu, na pia kinafanya unaheshimika, utakuja kukubaliana na mimi kwamba niliyoyasema ni ya kweli. Basi nikiachana na pale ama nikiachana na yale, wacha nirejelee haswa katika lugha. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo haswa yafaa tujuzane kwa leo. Mosi ni kwamba ukiwasikiliza vizuri sana wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili, wana adabu fulani wanapotumia lugha ya Kiswahili. Utapata kwamba kuna adabu fulani, si kwamba majivuno, la, naomba tuelewane vizuri pale, kwamba yeyote yule anatumia lugha ya Kiswahili utapata kwamba ana heshima fulani. Kuna heshima fulani ambayo anajaribu hata anapoongea na wenzake kwamba anapata kwamba kuna heshima fulani. Kwa hivyo watumizi wa Kiswahili natumia, kwa hivyo unajua kwamba Kiswahili unapokitumia basi kuna heshima fulani. Kwa hivyo nitaanza kwa kutumia maneno, unaposikia maneno tunayaita maneno ya adabu. Kwa hivyo katika matumizi ya lugha ya Kiswahili lazima tuhakikishe kwamba tunatumia maneno ya adabu. Mosi ni kwamba unapokutana mtu lazima umsabai. Unapomsabai umsalimie yani. Unapomsalimia angalia umri. Yapo ni mkubwa kwako, basi ni lazima uangazie kwamba ni salamu za sambari gani utamtumia utatumia kumsabai. Sema shikamo, kama ni babu sema shikamo babu, kama ni nyanya sema shikamo nyanya. Hujambo, uhali gani? Yapo ni watu wa rika lako, utaangalia pia salamu za kutumia haswa unapowasabahi. Kwa hivyo Kiswahili ni lugha ambayo haswa ni lugha ya adabu. Kwa hivyo unapotumia lugha hii ya adabu, lazima uhakikishe kwamba pia maneno unayotumia ni maneno ya adabu. Kwa hivyo hapa nataka tutumie maneno, tuangazie ni maneno yapi ya adabu ambayo inafaa tutumie. Hasa kuna neno kama abe au be, tamko la kuitikia kwa mtu wa kike. Mtu wa kike anapoitikia ukimuita aye Amina, aitike vipi? Abe au be. Kwa hivyo ni tamko linalotumiwa na mtu wa kike anapojibu au anapoitikia baada ya kuitwa. Kuna afya. Afya, tamko la kumliwaza mtu anapopiga chafya. Piga chafya, anasema afya, unamwambia. Sasa yule uliye karibu na yeye ndiye anamwambia, mimi nikipiga chafya bana, Mwalimu Ali hapa ataniambia afya, kumaanisha kwamba amekubaliana nami kwamba ninapiga chafya kwa sababu ni kwa minajili ya afya tu. Kwa hivyo kuna neno asante. Asante ni neno ambalo linatumika, unaweza kusema kama asante au asante, maanake kuna ha pale.
ni neno linalotumika haswa mara nyingi mtu anapokuwazima kitu au mtu anapokusaidia kitu au mtu anapokuwauni ukuwa katika hali ambayo labda kaona mambo mazuri kwa kwako unasema asante au asante. Usiache tu mtu asikufanyie kitu alafu uende tu. Kumbuka nimesema kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha inayoheshimiwa na ni lugha ambayo haswa watumizi wake wana heshima ya kutosha. Kwa hivyo uwezi tufamiwa kitu na useme tu unyamaze tu unajua. Kwa hivyo lazima useme asante. Kuna hodi. Hodi ni haswa ni kubisha. Mtu anakubisha mlango anasema hodi. Basi ile ndani anasemaje? Karibu. Maanisha kwamba amekubaliana naye. Hongera. Hongera pia ni ni neno linalotumika haswa kumpongeza mtu. Mtu anafanya kitu kizuri. Ai hongera bingwa. Na mwanafunzi amepita mtihani wake vizuri, amefuzu vizuri, amepata alama nyingi zaidi katika lugha ya Kiswahili. Ai bingwa, hongera. Eh babu wewe, hongera. Maanisha kwamba unampongeza mtu. Kisha kuna karibu au kongone. Karibu au kongoni. Neno la kuruhusiwa kuingia. Hodi, kongoni au karibu. Kisha kuna kongoea, neno la kumkaribisha au kumpokea mtu kwa mikono miwili. Mtu ameingia mgeni, sema kongoea, unamkaribisha, yani unamchukua kwa mikono yote miwili kumaanisha kwamba ndani ya roho yako na wewe na yeye hamna tatizo, hakuna dosari lolote. Aswa ni mtu umemkubali vizuri, unamkaribisha kwa moyo mkunjufu. Na kuna mengine mengi, kuna kama niliwie radhi, mtu akikuita swa naam, tamko la kuitika kwa mtu wa kiume. Mtu wa kiume akitusema naam, anaitika vile. Jinsi nilisema kwamba abeni kwa watu wa kike, kisha naam ni kwa wanaume. Kuna mama ambaye anatarajia kujifungua, unasema mama mjamzito. Na usemi kuzaa, anakaribia kujifungua, sio kuzaa. Uwezi kusema mama ana mimba, unasema mama mjamzito. Mama anakaribia kujifungua. Kuna mambo kama pole. Labda umemkwaza mtu, amfanyia mtu kitu ambacho jambo bali hukutarajia kumfanyia, sema pole, unamwambia pole. Kuna mashallah, neno la kustaajabu, jambo zuri, kama vile kuvaa vyema. Labda mtu amevalia vizuri, ah mashallah. Mtu amefanya jambo, ah mashallah, kuonyesha kwamba umesadiki kwamba ile jamaa au ile mtu bana yupo sawa, yupo shwari. Ndio neno linalotumika haswa katika muktadha huo. Kuna niwie radhi, labda umeongea vibaya mbele ya wazima, ah mniwie radhi, sikutarajia kuonga hivyo, mniwie radhi. Haya, kuna samahani. Samahani ni neno la kutaka radhi au kutafadhalisha, tafadhali. Samahani, labda umefanya kitu ambacho labda kwako la hakika ushwari, kwa hivyo unamwambia mtu samahani, kisha unasema jibu lenye ndio. Kisha kuna shukrani au kongole, hasa unaambia mtu yupo amekufanyia jambo ambalo nzuri. Kuna simile au abedari, mtu yuko mlangoni unataka kupita, niambie nitoka nipite, la nasema unaomba, unamwambia kwamba simile au abedari. Labda pia unaweza kusema naomba unipishe nipite, naomba unipishe nipite. Unataka kitu kutoka kwa mtu, ambaye tafadhali niazime kitabu chako, tafadhali kaniletee maji ya kunywa. Mambo kama yale lazima tuangalie, na niwaambie kwamba katika lugha ya Kiswahili ni lugha au ni ni lugha haswa ambayo inatumika, na inapotumika lazima heshima fulani iwepo. Na haya ni mambo yenye kila mtumiaji wa Kiswahili utakumbana nao, wale utakao kumbana utapata kwamba kuna heshima ya sambli hiyo. Kwa hivyo unapo zungumza Kiswahili au unapotumia lugha ya Kiswahili mara kwa mara, hakisha kwamba pia unakuwa mwangalifu zaidi, ili unapoyatumia yale maneno ya Kiswahili iwe kwamba unatumia lugha hiyo sanifu kwa njia inayostahili. Si kutupa tupa tu maneno, nenda dukani unataka kununua mkate, unasema nataka mkate. Na je, mwenye tu ile anayeuza dukani akisema kwamba sikupi, utasema nini? Naomba, mkate. Naomba uniuzie sabuni. Naomba uniuzie masalio ya Safaricom au masalio ya simu akupe. Kama elewi nini basi mweleze. Naomba pipi. Naomba lawalawa au peremende. Waona? Naomba gururu. Naomba sharubati. Naomba uniuzie. Si kwamba uende kule na kuanza kushurutisha mwenye duka kwamba unataka. La. Kwa hivyo mahala
pale lazima tuangalie na tujue kwamba tunatumia lugha ya Kiswahili vizuri, ili pia ukubalike katika jamii pia, unajua. Na haswa hii lugha, haswa katika matumizi ya hii lugha, lazima tuhakikishe kwamba tunaunganisha jamii, tunaunganisha watu, watu waishi kwa heshima, watu waishi kwa heshimiana, kupendana, kusaidiana na kuelekezana ipasavyo, unajua. Mtu hawezi ishi peke yake, kwani hakuna aliye mlima. La, kumbuka hilo. Utaishi kwa sababu naishi, na naishi kwa sababu utaishi, sivyo? Kwa hivyo lazima hey babu we. Naam, kwa hivyo pia kuna sehemu fulani ambayo ningependa pia tuangazie kidogo, sio kukuzana tu, kukumbushana tu mambo mawili matatu hapa na pale, ili tujue tutafanya nini. Kuna katika lugha ya Kiswahili sema kuna maneno yanaitwa vitate. Vitate ni nini? Vitate ni maneno yanayotatanisha katika matamshi. Tokana tu na neno vitate. Maneno haya hutatanisha zaidi katika matamshi. Utapata kwamba mtu hawezi kuyatamka vizuri. Kwa mfano, ama, hama. Kuna gugu na kuna kuku. Kuna arufu na harufu. Kuna jaa na cha. Kuna bawaba na bawabu. Kuna bovu na povu. Ona vile yanachanganya kidogo katika kuyatamka. Kwa hivyo lazima kaze kinywa vizuri na ujiandae pia akili yako kwamba lazima nitamka haya maneno. Usipofanya hivyo bana, utaharibu maneno bana. Kuna kibofu na kipofu. Kuna buge na bunge. Kuna dawa na dawa. Kisha kuna badili na badiri. Kuna bahasha na bahasa. Apa hapa. Ari hari. Aya haya. Amri hamri. Ila hila. Buni mbuni. Iba imba. Kobe kope. Ajili ajiri. Goma koma. Na kadhalika. Yapo mengi zaidi, kwa hivyo haya ni maneno yanaitwa vitate. Kisha kuna maneno ambayo yanaitwa vitawe. Vitawe. Vitawe, mimi uchukulie kwamba lile neno chukulia kama matawi. Unajua kwenye mti huwa kuna matawi. Kwa hivyo ni mti mmoja ndio, lakini kuna tawi, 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 tawi. Kwa hivyo mti mmoja ndio, lakini matawi mengi. Kwa hivyo neno vitawe kutokana na maneno matawi. Maanisha kwamba ni neno moja lenye maana zaidi ya moja. Vitawe. Neno moja tu, lakini maana yake ni zaidi ya moja. Mfano. Chupa. Chupa ni hiki kifaa sawa. Mara nyingi watu hutumia kuweka maji, kubeba maji au kuweka kitu chochote kioevu. Ni chupa. Chupa ya pili ni kuruka kutoka sehemu moja hadi nyingine. Chupa. Chupa ya pili ni sehemu ndani ya binadamu wa kike au mnyama wa kike ambaye haswa mtoto hukua, huitwa chupa. Kabla mtoto azaliwe ndani ya mwili wa mnyama, mtoto hukaa kwenye chupa. Chupa nyingine ni kufupika. Kwa mfano, nimenunua vazi limenitosha vizuri napovalia, lakini napofua wakati wa kwanza linafupika. Kule kufupika pia huitwa chupa, na maana nyingine nyingi. Kuna neno mbuzi. Mbuzi wamtambua kama mnyama yule tunayemfuga nyumbani. Yule mnyama anayefugwa nyumbani huitwa mbuzi. Na mbuzi pia ni kifaa kinachotumiwa kwa kunia nazi. Kwa hivyo mbuzi. Kuna panda. Panda ni sawa na banati. Kile kifaa hasa nilipokuwa mkembe, kwa tunazunguka kuzurura huku na kule tukupiga ndege. Piga ndege, kile kifaa kinaitwa panda au manati. Na pia panda ni kwenda juu. Tuseme labda kwa mti, kwa mlima na kadhalika. Panda mti. Panda nini? Mlima. Panda pia ni kuweka mbegu ardhini. Ili yote. Nilienda kupanda mahindi yangu ila mvua haikunyesha. Nilienda kupanda korosho ila sikunyunyizia maji. Kwa hivyo korosho zangu hazikumea. Panda nyingine ni kuabiri. Kwa mfano, nataka kusafiri.
toka hapa Mtwapa niende kule Kaloleni, tapanda gari. Na kwa hivyo nimepanda. Panda nyingine ni kwamba sehemu ya mbele ya kichwa, hii sehemu inaitwa panda. Panda pia ni makutano ya barabara. Kwenye barabara zinakutana, sema kwamba nilikutana na yule bingwa kwenye panda. Umesikia mara nyingi wanasema kwamba nimefika kwenye njia panda, maanisha kwamba nimefika kwenye njia zimegawanyika, ajui aende wapi. Kwa hivyo nimefika kwenye njia panda. Hivyo ni vitawe, maneno yenye maana zaidi ya moja. Na yapo mengi tu, anuai mengi zaidi. Kisha kuna visawe. Visawe, maneno yenye maana sawa. Maneno yenye maana sawa. Kwa mfano, binti pia tunaweza kumuita msichana, banati na kadhalika. Mungu, nasema Mungu, ilahi, kuna jalali, kuna ala, majina mengi tu ya Mungu. Kwa hivyo haya ndiyo majina tunayoita kwamba ni kuzungumzia tu kitu kimoja lakini kina majina mengi. Mvulana naweza kumuita ngulamu, itamuita barobaro na kadhalika. Kwa hivyo nasema kwamba haya ndiyo maneno yanaitwa visawe, maana maneno yenye maana sawa. Unapata? Sawa. Tukizidi tunazidi pia kuongea kuhusu tu msamiati bayana tu, msamiati tu kwa wingi tu yani. Wajua. Na siku za wiki mara nyingi pia unapata kwamba watu wana tatizo kujua tu siku za wiki. Hapa tunasaidiana tu moja kwa moja ili tujue ni wapi penye labda hauelewi vizuri. Kuna Jumamosi. Jumamosi. Siku ya kwanza haswa katika wiki ni Jumamosi. Mosi humaanisha moja. Kwa hivyo katika lugha ya Kiswahili Jumamosi ndio siku ya kwanza. Kwa hivyo Jumamosi, Jumapili. Nakumbuka Jumamosi pia huitwa Sabato. Kisha kuna Jumapili. Jumapili pia huitwa Dominika. Kwa hivyo kuna Jumatatu ambayo ni Sabato. Samahani, kuna Jumamosi ambayo ni Sabato, kuna Jumapili ambayo ni Dominika, kuna Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, kisha kuna Ijumaa. Baada ya Ijumaa tunarejelea Jumamosi. Wiki huenda hivyo. Na katika mchakato huo huo pia utapata kwamba kuna mambo jinsi ya kuhesabu siku haswa. Kuna mambo kama kijomba. Maswali kama haya zingine mara wakati mwingine walitoka katika lugha ya Kiswahili, unapata kwamba mtu anakuambia kijomba ilikuwa Jumamosi. Je, mtondogo itakuwa lini? Kwa hivyo tunaanza na kijomba, nasema majuzi. Baada ya majuzi nasema juzi juzi. Baada ya juzi juzi unasema juzi. Kisha jana, leo, kesho, kesho kutwa, mtondo, mtondogo, kisha kitojo. Kwa hivyo swali kama hilo linapoletwa, hebu angalia kwamba siku iliyotajwa, kwa mfano ukisema kitojo itakuwa Jumamosi. Je, kesho itakuwa siku gani? Kwa hivyo unaanzia kule mbele ukirudi nyuma, ukipanga zile siku vizuri. Andika tu na ratibisha vizuri, kisha unapanga jinsi inavyostahili. Kisha kuna miezi ya mwaka ni kawaida: Januari, Februari, Machi, Aprili, Mei, Juni, Julai, Agosti. Septemba, Oktoba, Novemba, Desemba au Noeli. Desemba pia huitwa Noeli. Na Oktoba kumbuka ni ka, si cha Oktoba. Kumbuka. Kisha Desemba ni Desemba, Semba, si cha pia Desemba. Kumbuka. Mambo kama haya lazima tuyatilie maanani. Kisha kuna nyakati za siku ambazo unaweza kuambia kwamba kuna jogola kwanza, jogola pili, alfajiri, machweo pia huitwa mawio, asubuhi pia huitwa liamba, asubuhi pia huitwa liamba. Kuna mafungulia ng'ombe, kuna dhuha, kuna dhuhuri, kuna alasiri, jioni pia huitwa machweo,
Kisha kuna mafungulia ng'ombe, kuna tenashara, kuna mchana, kuna isha. Isha ni wakati wa jioni, hasa wakati unapata kwamba wakati au wakati katika isha ni wakati katika katikati ya saa moja jioni hadi saa tatu usiku. Kuna usiku mchanga, kuna usiku mkuu, kisha kuna usiku wa manane. Mambo kama yale lazima tuyaangazie na tujue tunapozungumzia tuna maana gani. Na ni mambo ya kawaida tu, si kwamba ni mageni sana. Najua wengi wenu mnaelewa haya maneno, ila tunakumbushana. Najua katika lugha ya Kiswahili hakuna gwiji. Hapana. Maana Kiswahili bado kinakuwa. Kwa maana yake anasema kwamba hakuna gwiji. Gwiji nitakuwa gwiji leo, kesho kutakuwa na ile amekuwa amefanya utafiti zaidi kunizidi. Kwa hivyo pia bado ni gwiji, hapana. Kiswahili hukua kila siku. Sitojita wala hakuna atakaye, mimi mwenyewe, wale watakaojita gwiji sana, lakini mimi kwangu bado naona kwamba kuna mengi zaidi yanafaa kufanywa katika lugha ya Kiswahili ili tukiboresha kwa pamoja. Kile unachokijua wewe mimi sikijui, na kile ninachokijua labda wewe unakijua zaidi yangu. Kwa hivyo tunapojadiliana moja kwa moja unaboreka na mpia naboreka. Naam, kuna vikembe. Vikembe ni nini? Vikembe ni watoto wa wanyama. Vikembe ni watoto wa wanyama. Kwa hivyo sehemu hii, na naomba utege sikio vizuri sana na usikilize vizuri, maana yake sehemu hii pia mara nyingi hukanganya kidogo. Haswa leta kanganyiko kidogo haswa katika hali moja au nyingine. Kwa hivyo nieleze, msikilize, nataka kueleza, msikilize vizuri. Kuna kikembe na mzazi. Kwa hivyo utapata kwamba kwa mfano bagala au nyumbu ni mtoto wa punda. Punda na farasi mwana wanaopata anaitwa bagala au nyumbu. Buu ni mwana wa nzi. Kuna chotara au shombe. Mzungu pamoja na Mwafrika wakipata mtoto ataitwa chotara au shombe au suriama. Kuna jana. Jana ni mtoto wa nyuki. Nakumbuka jana pia ni kumaanisha siku kabla ya leo. Katama, kibebe, neili ni mtoto wa kondoo. Kibuzi, kibuli, kimeme, mtoto wa mbuzi. Mtoto wa samaki ni kichengo. Kidanga ni mtoto wa ndovu. Kifaranga ni mtoto wa kuku. Kigubu, mtoto wa kiboko. Kisha kuna kigumbi, mtoto wa kumbi kumbi. Kisha kuna kigwena, mtoto wa mamba. Kisha kuna kikala au mwanamize, mtoto wa kaa. Kilebu, kibwa, kidue au papi. Kikembe cha mbwa. Kiluilui, mbu. Kiluilui pia ni mtoto wa chura. Kimatu, matumatu, maige ni mtoto wa nzige. Kisha kuna mtoto wa ndege ni kinda. Kuna kinengwe, mtoto wa papa. Kingonyo, mtoto wa mdudu. Kinyangunya au kinyagunya, samahani, ni mtoto wa nyangumi. Kuna kinyaunyao au kipusi, mtoto wa paka. Kinyemee, nyoka. Kihongwe, mtoto wa punda. Kisui ni chui, mtoto wa chui. Kisuse, mtoto wa nge. Kitungule au kituju, mtoto wa sungura. Kivinimbi, mtoto wa nguruwe au hinziri. Kumbuka nguruwe pia huitwa hinziri, kwa hivyo mtoto ni kivinimbi. Kiwavi ni mtoto wa kipepeo. Kiyoyo, mtoto wa bata. Kwida, mtoto wa chungu. Kisha mwana au kinyandu, mtoto wa mtu au binadamu. Ndama ni ng'ombe. Ngaranganda, wazazi wa makabila tofauti. Kabila langu na kabila lile jingine tukipata mtoto, kama ilivyo kwangu mimi nilipata jiko kabila tofauti. Kwa hivyo napopata mtoto pale nasema yule mtoto anaitwa Ngaranganda. Sijasema Muhindi na Mwafrika. Sijasema Mzungu na Mchina. Nimesema watu wa makabila tofauti. Kwa mfano nchi yetu ya Kenya tuna makabila tofauti. Kwa hivyo mtoto, mtu kutoka kabila moja anapooa
kwa kabila tofauti, yule mtoto atakaompata ndiye anaitwa anaitwa Ngarang'anda. Nirihi ni mtoto wa ngamia, Nyamawa ni mtoto wa mbweha, Shibli simba, na Suriama ni mtoto wa suria. Vikembe, hivyo ni vikembe. Kisha tuje tuzungumzie kidogo tu kuhusu sehemu nyingine hapa ambaye haswa mara nyingi napoenda kwenye soko mimi hupata tatizo zingine na wale wauzaji. Enda pale niambie muuzaji kwamba nataka parachichi. Tutaka kuzungumzia matunda haswa. Ambia muuzaji nataka parachichi. Naomba uniuzie parachichi. Parachichi ni nini? Ambia naomba uniuzie tufaha. Tufaha ni nini? Kwa hivyo kuna aina ya matunda. Kuna aprikoti, kuna fenesi, kuna ndizi, kuna ile ya kawaida tunajua ndizi, machungwa, embe, tufaha. Tufaha ni apple kwa Kiingereza. Parachichi, parachichi ni avocado. Wale wanaojua Kiingereza wanaelewa vizuri. Mimi si vile. Kuna zabibu, kuna pea, kuna papai, na tikiti maji, kuna karakara, kuna mapera, nanasi na kadhalika. Yale ni matunda tu ya kawaida ambayo tunayajua. Kwa hivyo ni vizuri haswa ujue haya matunda unapotumia Kiswahili uwe na uwezo wa kuna. Kuna sijataja hayo tena mengi tu, kuna kuna matunda kama birimbi, kuna bibo, kuna furungu, kuna kotoria, kuna koche, kuna duriani, kuna darabi, kuna danzi, kuna daka na kadhalika. Hii hayo ni aina tu haswa ya matunda ambayo ni lazima kuwa na mwio au kuyajua mambo haya. Aina za ndege. Ndege wapo tena wengi sana. Kando na wale tunawafuga nyumbani, kuna wale wa porini au wa mwituni. Hao ndege wako ni anuai. Kuna tai, kuna koho, kuna heroe, kuna bundi, kuna bata maji, na kuna mwewe, kuna mbuni, kuna hua, kuna kitwitwi, kasuku, diria, mnana, mwari, kigogota na kadhalika. Wengi wako, wengi hata chole ulingo, kuna chole, kuna chuko, kuna chiriku, chikwaya, chigi, pia huitwa chozi. Huyu ndege, samahani, sielewi kwa sababu alimuita chozi nini, lakini huyu ni ndege mdogo jamii ya chozi mwenye rangi ya manjano. Ndege mdogo hivi anaitwa chozi. Ana rangi nzuri na hufyonza nta katika maua au mdogo mrefu. Ana kidona kidogo kirefu, kwa Kiingereza sunburn. Ndio sasa ndio mambo haya tu utamu wa Kiswahili haso. Naam, haya ni baadhi tu ya majina ya ndege ambao waswa lazima tujue ni ndege wa aina gani. Wacha tuzungumzie pia kidogo katika tuangazie kidogo aina ya vyakula. Kuna vyakula mbalimbali ambavyo haswa ningelipenda tu kwa kutaja tu. Kuna asusa. Asusa, chakula chochote kiliwacho wakati wa kunywa pombe. Kuna wale watu ambao wana uraibu wa mvinyo, lazima pige mvinyo kidogo, lakini kuna chakula ambacho lazima ule kidogo kwanza kabla upate mvinyo, huitwa asusa. Kuna basi. Kisha kuna bisi. Bisi ni punje za mahindi au mtama zilizokaangwa. Kuna watu ambao sasa aso ukiangalia upande wa magharibi au upande wa kule ukienda kule Tanzania, kwa mfano ukienda upande wa Singida, kule kuna kupanda wa mahindi. Unaona kwamba mahindi kuna msimu yakisha kauka yakivunwa, kuna wale ambao huya ugongoa, kisha yale mahindi yanakaangwa kama juu, yale mahindi yataitwa bisi. Kisha kuna kima. Kima, nyama iliyosagwa na kupikwa. Kienda kwa yule muuza nyama, bwana, nyama yangu saga saga bwana, unipendie niwe rahisi kwangu kupika bwana. Kwa hivyo inaposagwa sasa inaitwa kima. Kisha kuna mashendea. Mashendea ni nini? Mara nyingi umesikia mambo kama haya kitajataja. Mashendea ni wali uliopikwa ukawa maji maji, unapikwa hadi unakuwa maji maji, huitwa mashendea. Kisha kuna mtindi au gururu, maziwa yaliyoganda yale haswa. Kienda kwa duka sana bwana, naomba uniuzie gururu yogurt.
manake na huitwa mtindi au gururu. Kisha kuna pure. Pure pia huitwa kande, mchanganyiko wa maharage na mahindi kisha upikwa ili kutengeneza kande, huitwa kande au pure. Kuna sembe. Sembe ni aina ya sima inayoandaliwa au inayotengenezwa kutokana na unga wa mahindi yaliyosaga sagwa tu, kugongwa gongwa tu, si kwamba yanapelekwa kwa mashine ya sagwa ili yawe laini yoevu, hapana, yale ya kusaga sagwa tu. Mara nyingi watu wa kitamaduni wanajua mambo haya, tambua hapo ndio kuna ugali, hapo ndio kuna sima. Kwa hivyo ni sima inaandaliwa kutokana na unga uliosaga sagwa tu. Kuna sharubati. Sharubati ni aina ya maji maji yanayotengenezwa kwa matunda, mara nyingi huuzwa dukani, huitwa sharubati. Kuna ubwabwa. Ubwabwa ni uji wa mtoto haswa. Uji unaopikwa kutokana na unga wa mchele. Mchele ukisiagwa pia utoa unga mzuri sana, ule unga ukitengenezwa kutumia kutengeneza uji basi huitwa ubwabwa. Kuna vibanzi. Vibanzi ni viazi mbatata, napokatwa na kuchongwa chongo katika sehemu fulani fulani laini laini hivyo, basi kanga kwa mafuta, naitwa vibanzi. Kumbuka kuna pia pamba. Pamba ni chakula cha safarini. Unapotaka kwenda safari, labda unataka kusafiri, utakotoka Arusha uende Dodoma, utakotoka Dodoma uende uende kule Pare, au labda unataka kwenda kule baharini, nasema kwamba safari ni ndefu, kwa hivyo unaweka chakula kwenye mkoba. Kile chakula unachokibeba kinaitwa pamba. Kumbuka pamba pia ni nyusi nyusi fulani ambazo hutumiwa sio kwa na daktari kwa kuosha vidonda na mambo kama hayo. Pamba. Kumbuka pamba pia ni kufanya mahali paonekane pazuri. Nilipamba nyumba yangu kwa minajili ya kuwapokea wageni. Pamba pia ni kujaa. Bana, kwenye harusi watu walipamba. Walibanana kwa wengi. Ndio maana yake sasa. Naam. Kisha kuna aina za kofia. Mara nyingi utaona watu wamevalia kofia, lakini washangaa hii kofia za niasambuli gani? Hii ni gani? Kuna kofia inaitwa bargasia, bargasia. Bargasia ni kofia nyeupe ya mwambao. Kule pwani, kule pwani. Iliyotiwa nakshi, pia huitwa bulibuli. Kofia nyeupe hivi inatiwa nakshi. Kiaka kichwa naona wingu yuko sana. Kuna boshori. Boshori kofia iliyofumwa kwa sufu, haswa huvaliwa wakati wa baridi na hufunika kichwa kizima na kuacha macho tu. Mara nyingi zingine watu wengine wanapata wale waadifu, mara nyingi pata wanatumia zile tumia vibaya bana. Kofia tu ya kuweka nini ya sopio au msimu wa baridi. Weka kichwa nyota boshori. Kisha kuna kidotia. Kidotia pia na aina tu kama ya boshori, lakini sasa hii kwa minajili ya watoto wadogo tu. Mtoto mdogo upata kwamba kile kikofia kilichoshonwa kwa nyusi fulani hivi kumzuia baridi huitwa kidotia. Kisha kuna kilemba. Kilemba unaelewa ni kitambaa au nguo inayozungushwa kichwani. Kuna dini fulani ambao wasoma mara nyingi wanapenda kutumia kilemba. Na mara nyingi kuna msemo unasema kwamba Waswahili hujuana kwa kilemba. Wile jamaa na kilemba ya ile Kiswahili. Wana yule jamaa kilemba wana yule Kiswahili wana. Mambo kama yale. Kuna tarbushi. Tarbushi pia ni kofia nyekundu yenye shada la nyusi nyusi ndefu zinaelea hivi. Pata mtu anavaa lakini nyusi fulani nyusi zinaelea hivi, lakini mara nyingi hiyo kofia huwa nyekundu. Pia kitunga au tarabushi au harbushi. Aidha huitwa harbushi, tarbushi, kitunga au tarabushi. Au majina yote kwa hiyo minajili ya kofia. Kuna stafaha. Stafaha kofia anayovaa jaji wakati anaenda kuketi pale anza kuanza kukata kesi. Ukimwangalia vizuri huwa kuna kofia fulani ikiwa kichwani. Hiyo kofia haswa ndio inaitwa stafaha. Kisha kuna kasula. Kasula pia ni aina ya kofia. Na hii ni aina ya kofia ambayo Bwana Ali takubaliana na mimi kwamba ni kofia anayovaa kasisi au askofu, huitwa kasula, kabla ya kuingia kwenda pale mbele ili kuanza kutoa neno au
kuhubiri, anavalia kofia inaitwa kasula. Natumai tunaendelea vizuri. Sasa hivi wacha tuzungumzie kuhusu viumbe na makao. Viumbe wengi haswa huwa wana makao, na kila kiumbe ana makao yake halisi, na haya makao halisi ya hawa viumbe ndio tunafaa tuangazie kwa leo, tujue kwamba ni ya sampuli gani. Kwa mfano nguruwe, nguruwe huishi wapi? Nguruwe huishi kwenye banda. Kuna bweni la wavulana, kwenye wavulana huishi kule skulini, kule wanakolala, huitwa gane, na la wasichana huitwa bweni, au mtu yote yule anaye ambaye ni boda, yani huishi kwenye bweni. Farasi huishi kwenye cha dafa'a, cha. Kisha kuna mabuu. Mabuu ni aina ya wadudu fulani ambao hupatikana mara nyingi chakula kikianza kuwa na shida hivi. Mabuu nao huishi wapi? Mabuu huishi kwenye kitu kilichooza, utapata mabuu pale bana. Siache aembe yako pale bwana, ive apite kiasi bwana, ukienda kula bwana unapata pale mabuu bwana, si ndio nyumba yake haswa, ndio maana yake. Hivyo chungana sana. Kuna bweni la wasichana. Bweni la wasichana linaitwa dahalia. Samahani, pale awali nilisema bweni la wasichana ni bweni la, hilo huitwa dahalia. Kobe huishi kwenye gamba, skauti hema, mwanajeshi vitani, handaki. Mwanajeshi akiwa vitani ndio utampata kwenye handaki. Kisha kuna pululu huishi kwenye mbuga, rais ikulu, watahiriwa wavulana, mara nyingi ni wavulana tu. Patukana bwana kutahiri wasichana wao wamefungwa jela, tupelekwa jela. Kwa hivyo nasema watahiriwa wavulana huishi jandoni. Mahabusu ni jela au gereza. Maiti kafani. Wanajeshi kambi. Sasa hao hawapo vitani, kama hamna vita basi wao utawapata kwenye kambi. Kisha kuna kasisi kanisa, mfalme kasri, mchwa ni kichuguu, kishirazi, kingulima. Haya majina yote ni makazi ya mchwa. Kingulima, kishirazi, kichuguu, haya ni majina ya makazi ya mchwa. Mchawi huishi wapi? Kilinge. Ndege kiota. Kasuku kirimba. Mtawala kitala. Kunguni kitanda. Konokono kombe. Mshukiwa korokoroni. Ameshukiwa tu, hajafungwa, kwa hivyo atapatikana korokoroni. Kuna kiluilui maji, samaki maji, chura maji. Mgonjwa au mwene atapatikana wodini, kwenye wodi, hospitali wodi. Kisha kuna mnyoo au minyoo. Mnyoo utapatikana tumboni. Nyuki maz, mzinga. Mzinga, nyuki utapatikana kwa mzinga. Lakini watoto wa nyuki ambao ni jana tulizungumzia, tulisema jana mtoto wa nyuki, yeye huishi kwenye masega. Kisha kuna chawa. Chawa utampata nguoni au nywele chafu. Kuna binadamu nyumba. Nyoka ni pango. Panzi ni nyasini. Kuna mshukiwa rumande. Kuna jana tumesema ni sega au masega. Panya ni shimo. Daa ni tope. Tegu utapatikana kwenye au tumboni. Dubu, pango, kiroboto, usufini au sakafuni. Kuna buibui tando au utando. Kisha kuna mbwa utampata kwenye ubwa. Mbwa hupatikana au makazi ya mbwa ni ubwa. Natumai tunaendelea vizuri. Bwana Ali, wakati wako utakuja, sikupi fursa kwa sasa uongee. Kwa hivyo kaa kitako, tulia, nipe fursa anga tuelimishane na wenzangu hapa. Kisha kuna viumbe vya kike, viumbe wa kike na wa kiume.
viumbe wa kike na kiume. Tazungumzia tu wale ambao haswa mara nyingi huleta usumbua watu kidogo kumamua, lakini yale ambayo yanajulikana hakutokuwa na haja ya kuzungumzia. Kuna babu kike ni nyanya au bibi, kumbuka bibi pia ni mke. Kuna ba mkubwa, ba mamkubwa, bavia, mavia, beberu, mori, bin, bind, binamu, binti amu, mtwana, kijakazi, bwana harusi, bibi harusi, bwana, bibi, dume, jike, fahali, mbuguma, fahali, mbuguma, kumbuka. Alafu mgumba, tasa. Mgumba ni mume ambaye hana uwezo wa kupata mtoto, anaitwa mgumba. Kisha naye kwa upande wa kike ambaye hawezi kupata mtoto huitwa tasa. Kisha kuna hau, mbiomba, jana dume, jana jike. Kisha kuna jando, unyago. Kisha kuna jogo, ko, kaka, dada, kapera, mwana mwali. Kuna kibwana, kibibi, mfalme, malkia, mjomba, bwana ali, wapo na naenda kinyume nijuze. Maana nataka msikilizaji wangu anielewe vizuri. Kisha nimesema kwamba mfalme ni malkia, kuna mjomba, shangazi, mtanashati, mrembo, kuna mme, mke au ahali, kuna mvulana, msichana, kuna mwamu, wifi, mwanamke, mwanaume, mwinyi, nana, kuna ndege, mtamba, kuna njeku au nzao, ni mori. Hawa ni aina ya ng'ombe, ng'ombe wale ambao hawaja pata watoto, hazo hawajazaa. Katika msamiati wa wanyama utasema tu zaa, lakini binadamu jifungua. Kisha kuna pora, ni tembe au mtetei. Sasa hawa ni kuku, kuku ile ambaye anakaribia kuanza kutaga, wa kike anaitwa mtetei au tembe. Lakini yule ambaye hajaanza kuwika na kuanza machachari, ile kuku tamuita pora. Kuna shaibu, ajuza, kuna sultan na sultana. Kisha wadi, city, majina ya kike na kiume. Nakaribia kutamatisha kipindi kwa leo, na iwapo kutakuwa na maswali basi niulizie, utauliza tu, andika pale chini. Kwanza bovya ukurasa wangu, kubali ukurasa, baada ya hapo uliza maswali yako pale chini moja kwa moja, kisha nitakujibu pale pale na tufanye utafiti kwa pamoja, ili tu tufafishane, tuboreshane. Unajua chuma unaoa chuma bwana, unajua jinsi nilivyokuambia tu wali kwamba si kwamba mimi mjuzi ama najua zaidi, la, kusaidiana ili tukuze lugha ya Kiswahili. Kitambo walikuwa wanasema Kiswahili kitukuzwe, la, mimi nasema Kiswahili kienziwe. Hivyo tu, atukuzwae ni Mola tu. Maumbile ya mwanadamu, kuna wanadamu na maumbile tofauti. Kwa hivyo nataka tuzungumzie tuone ni wasambli gani na wanaitwa aje. Mtu mwenye maumbile ya sambli utamhitaji, mwenye sambli ataitwa aje. Kuna bubu. Bubu ni yule ambaye hana uwezo wa kuongea. Kuna buda, asiye na meno, yote yanang'oka, labda kwa uzee, labda kwa ajali, tumuita yeye ni buda. Kuna buge. Buge ni aliye katika kidole au asiye na kidole cha mguu au mkono. Patua na kidole kimoja kimetukana, basi utamuita buge. Kuna chongo au kijongo, mtu mwenye jicho moja tu, labda kwa jingine alipoteza kwa ajali ama kwa mgonjwa. Kuna gobwe. Gobwe ni mtu mwenye miguu inayogongana anapotembea, tembea magoti yanagongana. Sema huyu jamaa ni gobwe. Kila usitumie majina kwanza kutusi wenzako bwana, maumbile ni ya Mungu, wajua. Kisha kuna hanithi. Hanithi ni mtu asiye
mtu asiye na nguvu za kiume, ataitwa hanithi. Humtha ni mtu mwenye ana sehemu zote za siri, si wa kiume si wa kike, sehemu zote za siri. Kisha kuna kengeza. Kengeza ni yule mtu ambaye macho hupinda. Hapo angalia, akiangalia ndania anaangalia kule, kumba na kuangalia, yani macho yanapinda, mboni zinaangalia, na mara nyingi anapo angalia anaitwa kengeza. Kibogoyo au buda, tumesema kwamba ni asiye na meno. Kibunye ni aliye katika sikio. Sikio lolote katika kutoka baki tutundu bure, huyo ataitwa kibunye. Kuna kibwiko. Kibwiko ni aliyepinda vidole vya miguu au mikono. Vidole kama vimepinda, samahani, vya mguu au mkono, huyo jamaa ataitwa kibwiko. Kisha kuna biongo. Kibiongo au kiduva. Kibiongo au kiduva, aliyepinda mgongo au aliye na nundu mgongoni. Yeyote ambaye ana nundu mgongoni, basi katika lugha ya Kiswahili ataitwa kibiongo au kiduva. Kuna kidaratu. Kidaratu. Kidaridutu. Samahani, kidaridutu. Kidaridutu ni mtu aliye na nundu kifuani. Kuna wale ambao wasio na maumbile ya kifuani, kuna nundu pale, ataitwa kidaridutu. Kidaridutu. Kuna kidurungo. Kidurango, samahani, kidurango. Kidurango ni mtu mfupi kupita kiasi, pia huitwa kibete, kibirikizi au mbilikimo, mtu mfupi zaidi ya kiasi. Kisha kuna kigego. Kigego, mtu anayezaliwa na meno. Yaani mtoto amezaliwa lakini ana meno tayari. Hiyo inaitwa kigego. Kisha kuna kigugumizi, kama Musa kwenye Biblia. Anaongea akipata matatizo kidogo katika kutamka. Kuna kikojozi, mtu mwenye tabia ya kukojoa au kujisaidia kwenda haja ndogo kwenye malazi. Kisha kuna kipofu, mtu asiye na uwezo wa kuona. Kithembe, mtu ambaye anaongea kwa ncha ya ulimi. Utataka kunisikia mimi ama utasikia nani? Yule anayeongea aswa kwenye ncha ya ulimi anaitwa kithembe. Jinsi ninavyotamkwa tu neno kithembe. Naam, kiwete, mtu ambaye hana uwezo wa kutembea au hana miguu. Kiziwi au kiduko ni asiyesikia. Kisha kuna kuna matege. Matege ni yule mwenye miguu imepinda nje hivi, hasa huwa wachezaji hodari zaidi kwenye mpira. Piga mpira ukidhani utapika pale, utapita pale ili umpige, huwa anasema chobo, pige mpira upite pale, la, hautaweza bana. Kwa hivyo huyo jamaa anaitwa mtu mwenye mguu iliyopinda, anaitwa matege. Na kadhalika, kuna mtu kama toinyo. Toinyo ni yule aliye katika pua, mtu katika pua labda kwa sababu fulani, wataitwa toinyo. Kisha kuna tasa, mama ambaye hana uwezo wa kupata mwana, anaitwa tasa. Na wengine wengi, fanya utafiti zaidi ili ujiboreshe zaidi katika muktadha huu. Ni wengi zaidi, ni wengi tu sana, lakini katika kwa wakati huu tutazungumzia tu wachache na hatujiboreshe zaidi. Watu na kazi, kuna dobi. Dobi ni yule ambaye ana ujuzi wa kufua na kupiga kupiga nguo pasi. Kisha kuna baharia anayefanya kazi katika vyombo vya majini au baharini, anaitwa baharia. Kuna imamu anayeongoza sala katika msikiti. Kuna jemedari. Jemedari ni mkuu wa majeshi, sivyo bwana Ali? Mkuu wa majeshi. Kuna dalali anayenadi na kuuza bidhaa mnadani, anaitwa dalali. Kuna diwani anayewakilisha wadi fulani. Wadi siku hizi katika bara la Kenya kule wanaita MCA. Kwa hivyo ni hivyo. Kuna kadhi. Kadhi ni hakimu au jaji katika Uislamu, anaitwa kadhi. Kuna kandawala anayeendesha gari moshi. Kuna kasisi anayeongoza ibada katika kanisa. Kuna karani anayeweka kazi ya kuandika na kuhifadhi nyaraka za ofisi, akiwa kule ofisini. Kuna kuli
anayepakia na kupakua mizigo bandarini anaitwa kuli. Kuna kungwi au somo. Kungwi au somo, mwalimu wa jandoni. Mwalimu wa jandoni anaitwa kuli au somo. Kuna mamluki, askari wa kukodiwa. Kwa tu askari pale bana kujua hapo utamuita mamluki. Kuna mengi ambayo aswa tuna uwezo nayo na bwana Ali hapa atatuambia kwamba lazima tuzidi tu kusoma jinsi nilivyosema pale awali kwamba lazima utafiti uendelee kuzidi kufanya utafiti ili uwe na uwezo wa kung'amua ya mambo bila kutatizika. Kuna dereva tunajua, kuna nahodha, kuna yule wa kuendesha ndege anaitwa nani? Rubani na kadhalika. Haya ni mambo tu ambayo aswa tunapitia pitia tu, maana yake tunajua kwamba mna uwezo na wengi wanajua. Kisha kuna maumbo. Hapa katika maumbo ndio nitataka aswa tuangazie kidogo uone iwapo naweza kutumia michoro ili tuweze kujadili kwa pamoja tujue kwamba ni mambo yapi ambayo tunafaa tu yaangazie. Kuna maumbo. Na katika maumbo kuna sampuli mbalimbali ya maumbo ambayo pia ningelitaka zaidi ili tuyazungumzie tuone. Tunachora mchoro fulani pale alafu tunazungumzia. Kwa mfano, mraba. Mraba ni kawaida. Mraba ni kawaida. Kisha sehemu zote zinatoshana. Huo ni mraba. Kuna pembe tatu. Pembe tatu. Hiyo ni pembe tatu tu. Pembe tatu. Pembe tatu. Lakini katika pembe tatu, huu ni mraba. Mraba. Lakini katika pembe tatu, kuna aina kadhaa pia za pembe tatu. Kwa hivyo kuna pembe tatu ya sampuli hii. Hii inaitwa pembe tatu sawa. Manake sehemu mbili ni sawa zinatoshana. Kisha kuna pembe tatu mraba. Pembe tatu mraba ni kwamba sehemu zote tatu zinatoshana. Kwa hivyo inaitwa pembe tatu mraba. Pembe tatu sawa kumaanisha sehemu mbili zinatoshana, lakini hili umbo ni pembe tatu tu. Kisha kuna mstari sulubu. Mstari sulubu ni hivi tu, alafu hapa kuna alama ya kuonyesha kwamba hapa kuna nyuzi 30. Kwa hivyo hii ili umbo samahani, ili umbo huitwa mstari sulubu. Kisha kuna maumbo ambayo haswa nataka tuzungumzie kama hili umbo ambao ili huitwa tao. Ile huitwa tao. Kuna umbo kama mwezi mchanga, umbo la mwezi mchanga kama linaitwa hilali. Inaitwa hilali. Kuna maumbo kama parafujo. Parafujo ni umbo la sampuli. Inaitwa parafujo. Inaitwa parafujo. Umbo la sampuli ndio inaitwa parafujo. Kisha kuna mambo kama msalaba, tunaelewa. Mambo kama mstatili, tunaelewa. Kuna mambo kama trapeziamu. Tozi tu toa kwa Kiingereza moja kwa moja hadi Kiswahili. Kuna mistari sambamba, mistari ambayo haiwezi kukutana haswa. Mistari sambamba. Kuna kipenyo. Kipenyo ni duara tu alafu katikati hizo kipenyo. Itwa kipenyo. Kisha kuna kuna robo duara. Robo duara ni duara tu. Duara tu ndio, lakini robo. Duara tu ni duara tu, lakini robo. Hivyo ndio inaitwa robo duara.
ni duara tu, yani duara alafu nakata mara nne. Kwa hivyo hii sehemu moja hii inaitwa robo duara, maana ni robo tu ya duara. Kisha kuna pembe kuu. Pembe kuu ni hii, inaitwa pembe kuu. Pembe kuu hiyo ndio sehemu inaitwa pembe kuu, hiyo huitwa pembe kuu. Kisha kuna mambo kama duara dufu, kuna kopa. Mara nyingi wanafunzi wakiletewa kwenye mtihani hii alama hii, nasikia wakiulizwa, je, hii huitwaje? Wengi wanasema alama ya mapenzi. La, nitakuwa umepotoka. Hiyo haswa huitwa kopa. Hiyo huitwa kopa. Huitwa kopa na kadhalika. Kwa hivyo ningelipenda haswa kufikia hapo kwa leo. Ni mengi tumeyazungumzia, lakini ila kwa kufungua akili tu ili ende ufanye utafiti zaidi ili ujiboreshe zaidi. Kuna misamiati mbalimbali ambayo hatujaizungumzia, lakini najua kwamba iwapo utachukua fursa yako wewe mwenyewe kibinafsi kama mwanadamu au mtu anayetaka kujua zaidi kuhusu lugha ya Kiswahili, unaweza kufanya utafiti ili uweze kujiboresha zaidi. Kiswahili ni bahari, kumbuka. Kwa hivyo unapofanya utafiti zaidi ndivyo unavyojiboresha zaidi. Jinsi nilivyokuambia kwamba hakuna mtu ambaye haswa yupo shwari katika Kiswahili. Kiswahili bado kinakuwa. Kwa hivyo ni juhudi lako wewe na mimi kukikuza Kiswahili ili kuboresha jamii. Nakumbuka ndio kueleza kwamba tulipoanza nikisema kwamba Kiswahili haswa ni lugha ya heshima. Inaleta uwiano, inaleta mshikamano na kuleta watu pamoja. Hivyo kila mahali, kila sehemu, mahala ulipotumia lugha hii haswa kuleta watu pamoja, si kugunganisha. La, si kugunganisha, kuleta watu pamoja, kuwa na ule uwiano, kuwa na ule mshikamano, haswa kwa nchi, kijamii, hata kibara. Wezi jua wani lugha inakuwa wani siku hizi, hata kule ugaibuni Kiswahili hufundishwa kule. Kwa hivyo ni lugha inayokuwa kwa haraka zaidi. Kwa hivyo bidii yako ndio itakuwekea pojo kwenye meza bwana. Mwezi jua bwana. Kiswahili hulipa. Wewe fanya bidii zaidi. Nakutakia kila laheri na shukrani sana kwa kusikiliza. Jinsi nilivyowaambia hapo awali, mimi ni Babu Evans. Alamsiki.